tandika Moses Kuria. Kwa sababu wanawaambia ile maneno ukweli. Mimi nilikuwa nafanya kazi hapa Nation Center. Na nilikuwa nafanya kazi na hii group ya Nation. Na mimi najua ile ukora yote iko hapo. Na sisi, nyinyi mnafikiria ati kwa sababu mlikuwa na wale wengine ile serikali nyingine ya kututandika. Na hii watu ya kuvaa sufuria kwa kichwa, ati mtakataza sisi kufanya biashara yetu. Sisi tutaendelea kufanya biashara, muandike hiyo maneno yenu ya ujinga. Na hiyo ujinga yenu mtapeleka huko mbali. Kwendeni huko kabisa. Asanteni sana. Kongoi misingi.